Mtu mwingine ajitokeze kwa trend iko bwana. Aiyaiyaiya, this is too much bwana. Kushoto kulia, si mtu hata umepaka tu hata atrend tu. Hey, this is too much. Mtu mwingine ajitokeze kwa trend iko, si kila mahali tu kushoto kulia. Hey bwana. Everywhere. Eh? Hey, wiki yote. Hapana. Mtu mwingine ajitokeze kwa. Hey, hata ya trend iko watu wamuongelee huko. Mimi nimechoka bwana. Hey, you guys. Guys, this story imekuwa ikitrend and I have to talk about it because it's funny. And apart from this story kukua funny, hii story ingine ya kukuonyesha that tukisema Mungu si Kamau, we mean it. Tukisema mipango ya Mungu si sawa na ya mwanadamu, we mean it, guys. Okay? Wenye tumekuwa tukiona story za Mulamua amekuwa ikitrend, do you know why? I think 2 years old, mwaka na nusu, Mulamua alikuwa na bibi, alikuwa anaitwa Soni Muthoni Mkikuyu. De mzuri sana Mkikuyu, wengi tunapenda Muthoni, okay? Alipokuwa na Muthoni, walibarikiwa na katoto kamoja kasichana kaitwa Kayla Oyando. Sawa. Walipopata Kayla, I don't know what happened. Of course, watu kukosana, couples kukosana ni lazima, ni kawaida, something yenye imehappen sana na inazidi kuhappen. It's normal thing for relationships. So, ika happen venye li happen, wakaachana. Walipoachana, Mulamua aliongea sana. Hadi akapeleka kisirani kwa mtoto. Akasema aje, huyo mtoto si wake. Mulamua akakana kale kasichana. We were very okay. Sisi kama social media in-laws, ama wadaku wa social media, we were very okay na fact that Soni alicheat, Muthoni alicheat Mulamua, akaenda akazaa na mwanaume mwingine. We were very much okay, yo. Hadi juzi tumeona Shushu akisema ako na mjukuu mmoja ambaye ni kijana. So pia Shushu amekaa na kale kasichana ka firstborn ka Mulamua. Lakini this week, guess what guys, Mulamua alipoa tena bibi wa pili Ruth K. Wamebarikiwa na mtoto ambaye ni kijana. Sawa. Na juzi ndio ilikuwa birthday ya huyu Ruth K na wakafanya. Na ikiwa birthday ya huyu bibi mwingine ambaye ni Ruth K, waliweza kuonyesha uso ya mtoto wao kijana for the very first time. Guess what guys? Mungu si mwanadamu guys. Naona mwenye mnarukanga mimba ama mnarukanga watoto. I don't know what you guys. Wii inakuanga kwa akili yenu ikikimbia. Guess what? Mimi hata sijui naongea nini. Wacheni tu niwaekee kwa screen guys. Muniambie kama tunawaonea tukisema hawa watoto wanakaa kama mapacha. Mulamua alisema mtoto si wake, Soni ako huko anajituma, anatuma kufanya advertisement, analea mtoto. Kwanza mimi napenda Soni of all, napenda Soni of all people, nampenda sana huyo demu. Anajituma huko akifanya advertisement, masiji whatever kulea mtoto wake. Sawa, Mulamua amesema mtoto si wake. Sasa guys, niambie ni huyu ni mtoto wa Soni. Huyu ni mtoto wa Ruth K. Niambie ni mnaona aje nyinyi? Si hao watoto ni mapacha? Si hao watoto ni wa baba mmoja? Yaani Mungu alipiga Mulamua kiboko akasema wewe Mulamua umeamua kuruka begu nimekupatia ya kwanza. Utakuwa unazaa watu wanafanana hivyo. Hata kama watu wamemtusi sana wakisema ati huo amezaa. Nimeona someone akisema ati huo watoto wa Mulamua wanafanana atuoli. Which is somehow rude because it's bad. Sometimes nakuanga vibaya sana ku body shame watoto. Watoto wanakuanga very innocent. Na watoto wana mtu acha kuumbwa akifa. Mtoto unamwonanga akiwa kasura hivi lakini akigrow anakuwa kitu kingine yenye uwezi elewa. These kids are cute. Just that wanafanana. Which means huyu mtoto wa Soni ni wa Mulamua. Mulamua wacha kuruka mimba. Tangu, mimi nilikuwa najua wanamuanja luo waluya hawaruki mimba. Sasa unaruka mimba unaenda wapi? Muluya unaruka mtoto. Mwenye alizaliwa ukiwa na mwenye unajua tu kabisani wako. Unaruka mtoto for which reason? Mungu alikumbuka kiboko. Saa hii au watoto wawili wakashikanishwa hivi. Wezi jua msichana ni mugani, wezi jua kijana ni mugani. Kwanza Kayla akinyolewa nywele na huyu mwingine sijui Oyando Junior anyolewa nywele. Wanafanana mapacha. Wote wanafanana. Eh? Na utaendelea tu, unaona utaona tu Mulamua ataendelea kusema sti nini sti. Sasa usiseme mtoto si wako. Which means if Soni alicheat, akazaa na mwanaume mwingine. The same man mwenye alizaa na yeye, ndo Ruth K amezaa na yeye. Mimi siongea stories about celebrity guys, nimesema hii niongelele. Ai! Ni mnachezea Mungu? Mnachezea Mungu.
mipango ya Mungu guys inawanga mipango ingine ingine. Unaona hata venye watu wanasemanga tu unaweza zaa mtoto umuache akuje kuoleka na mtu wa au watoto wawili wa mulamua hata wapatane saa hii unasiwa wameitana sister na brother. Ni kama wale Kakamega Twins. Mnakumbuka Kakamega Twins kina Melony alikuwa anaitwa huyo mwingine ni nani? Story yao sana. Walipoonekana tu na macho walijua hawa ni mapacha. The same sasa na hawa wa mulamua. Hata mulamua kiendelea kukana. Sasa mulamua hata ukizaa nje tu begu ni hiyo tu. Hiyo sura tu ndio sura yako tu. Like unazaa. Unajizaa alafu unarudi unasema si wangu mtu alichips sijui kulienda aje. Ndio unaonanga guys. No matter what it may happen between you and your partner, usiwai include mtoto. Na ndo mimi guys yonangi sababu ya why some people wanakataanga watoto wao. Sijui kwa nini. Unapatanga mtu, for example, sisi wanawake umekosana na mwanaume and then unanyima mwanaume mtoto. Ati yo kama unitaki, mtoto wangu uoni, like if ulizaa na mtu, usitumia huyo mtoto kama issue ya wewe kurudiana na huyo mtu because hiyo relation haita work. Sawa, if umezaa na mtu na relation haija work because of love, don't force it to work because of the kid. Sawa, because ita end vibaya. Sawa, wacheni nyinyi mkosane, end your relationship, but don't end the relationship between the kid and the other parent. If ni mom, if ni dad, don't end the relationship between the kid and the other parent. For me, it's okay if mulamua ali move on. Of course, ali move on, akona bibi, nisia akona mtoto mwingine. But what I can say mulamua, jaribu ushikanisha hawa watoto wawili. Those are the only kids you have for now. Na ni wako watoto hata ni kama mapacha. Sawa, usikubali hawa watoto wako wa grow wakiwa na hii chuki inaendelea kwa mitandao between wewe msoni ama like mabibi, no. Usikubali hawa watoto wawili wa grow wakiwa na any wadui ama any. Hawa watoto wafai kuona nonsense zinaendelea kwa social media kuhusu wewe na mama zao. Sawa, if possible lea hawa watoto wakiwa pamoja. If you are taking Kalamua out, chukua na Kayla, peleka wote out. If watafika age kubwa kubwa like sai for example, sai Kayla ni mkubwa. Kayla anafaa kuwa anajua kuna baby brother somewhere. To be honest, Kayla anafaa kuwa anajua kuna baby brother somewhere. Okay, miaka moja mbili inakuja, Oyado Junior anafaa kuwa anajua kuna big sister somewhere. Like leo watoto wakijuana. Mimi hata guys nasimanga mimi nikakuwa na step kid, eh? You understand? Nitalea wote hivyo. Like naweza lea watoto hata kama mjatoka kwa mama ama baba mmoja, nitawalea nyinyi wote mkijua like mlinyi ni madugu na dada. Mukisha kuwa wakubwa kabisa, mutajua wenyewe nyinyi you don't share same mother ama father. But mukiwa wadogo ateni ni wale mulelewe pamoja, mukijua that haka nika brother kangu, haka nika small sister kangu, ama haka nika small brother kangu. Mukua na ile upendo ya siblings. Tena kwanga kitu poa sana. Apart from either the fact that wazazi hawaelewani ama nini, watoto naonanga wakiwa innocent guys. Pia mimi nasemanga if I had a, for example niko na baby daddy, if I had a baby daddy, sitaingiza kisirani yangu na yeye between kids. Siezi. Tuliachana, it's okay, tuliachana, we're not together. But watoto, wacha watu wakujue. Wacha tu the relationship when you build with between you and your kids, I think it's none of my business. So long as ni relationship ya mzuri ama ni relationship mzuri ama uko na parenting mzuri, like unalea vizuri, siezi kataa. But siezi create who are doing. So mulamwa if sahi umeona hawa watoto wako wanafanana, and I'm sure deep down you know hawa watoto wote ni wako. So kindly, whatever it's going on social media, don't let it affect
Keina and Oyando Junior. And again, mimi naona watu mlikosea sana kudanganya shushu ati hauna mtoto mwingine. Kwa nini ama mlidanganya tu shushu act? Mimi naona ni kama tu shushu yule shushu wa mama yake Steve Mulamwa ni kama tu alimwambia aseme hivyo mbele ya kamera. You know our parents sometimes wanaonga very innocent. Sometimes they can do anything for us to be happy. But ulikosea wherever whatever hata kama ilikuwa kwa hata kama ilikuwa ukweli alisema hivyo without kumwambia just know ulikosea because already ako na first grand daughter and second ako na grandson na wote ni wako. Mimi ikifika ni watoto guys na kwanga mtu mwingine niko na roho nzuri sana kwa watoto. Mimi nakwanga na roho nyingine nzuri sana kwa watoto guys imagine. Mimi na watoto tuko hivi. So I can do anything to make wa watoto wangu happy. Anything. Anything. Yeah. That's it. But tukimalizia hii story ya Mulamwa, just know that Mungu si kama wewe. Alright? Yeah, Mungu si kama wewe.